Ni Sabasaba, ni tarehe 7 mwezi wa 7 2022. Waswahili pale Bakita tuna jambo letu. Nami nimeona nichangie kupitia kwa kitabu changu Simulizi za Askwar Hilonga, profesa wa chuo kikuu cha Nelson Mandela. Nakipenda Kiswahili. Na nilipokuwa mdogo nilikuwa nikifurahia sana redio ya Kenya inaitwa KBC. Walikuwa na semi fulani hivi zilinivutia kweli. Wanasema si ukukuu wa kamba na ukamba tu, maana wanaanza na wimbo. Ukukuu wa kamba, wa kamba, si upya wa ukamba, wa ukamba. Si ulinganifu wa kamba na ukamba tu, ndimi zingali ndefu. Nao wahenga wasingelisema bure bure hutujuza. Waliona na kupima, usambe ni muujiza. Hadhari na usalama, tujao tukiuliza. Maisha hayana wima, hatuishi kujikwaa.